Tuli ku lifestyle tusinzira Kampala Uganda nga bulijjo ku 07788975. Eyo namba ebeera ya Rose Construction ogikubako n'obafuna ne bakuyamba okutereereza ennyumba yo okuprogramminga. Tuli ku lockdown naye lockdown si ya lubeerera. Business gina kuda muzitambule. Kiyogeza booking nga mujja kuzimba amayumba gamu. Kale. Mahad Mutebi ne Salina Sifu mbayina nga bulijjo baveri ku Dependable News Africa. Katugenda ku mukyalo namanyikiddwa nga Farida Nakazibwe. Obu kubachala wa singo kubeshitiba media industry eye Uganda. Are we together? Kakati na kazi wono agena postinga abana be baba bali babiki bali basatu nga postinga byana bileka bulungi nga atugamba nti story yava briefly chava kuyali ambo ali kumulimu nadde waka mwala na mugamba mami rashi okusindikira nga message todda message zayo kumulimu. Mama inambuza jisindisindi. Omwana anajia hii simu ye. Kume simu ya baa simu ya kuzanyina hukie. Ni yaba natukama njite simu inoba mchi. Laini. Katiebu ya typing anagamba seni. Yamanya tekozechi. Kumbi tekozechi. Mama watunula watu kusimu wakendo kula mbuli message. Elimu drafts. Ngeiraga mwana adela mkulaji. Tia chilo uzako nchamu kuwata kunyo. Ida watu nagamba tia omkwano kwekangua vanda mkubayi vante gera. Kaneso ni wabasajja. Historia na kazi wengawa ngumanyi. Kekasela ni wabasajja. Soke ya na kazi wano. Ebintu byako yaku sana bea niyozi anga. Ya ina bea chi. Atisa yu wade presenter wakula music ku TV watu. Ya kwa mwiyo life. Kwa wuma ina kazi wengu kata nga tutuma imi mkwatako. Nasanga na kazi wakula mwasuze mutia ni. Nasa mwono nyana kupu. Nuku wakalinga mauli ni kaungezi. Mwono nyu wada la mwenye mwono na yoko tata vila mauli ga Uganda. Mizo gamba resi yomu. Mitu vya wako wine kwa wafifida kuini webati yao. Onemula ya agenda ibuweru, Flavia na Mulindo. Mitu vya mlaifu, naka ziweja alivinga. Niweza anka wanjolo nyoku media. Nirespekti ya vena nini. Na hii story wina hava ami, tate gede kikaka temegari kana kafufu kaka imbi. Mbuno noke. Okay. Kano kachigundu. Kukaba. Vya kati mkona kuwada habana ve. Chivanga, kochi wa Uganda senita kano yemi yake sato. Kwa singo hini mizu mwana tekajuweza nga kufurde kuda. Kadina yu gamanti mkwana kuwada habana vi. Tia danga chizu kwa tanafu ya msajamu. Kwa mwana kuweza nyo? Chisoka. Bando, itu ya lafu visu mbuwa. Akati mchala inoli mwagwa bei. Asoku livinga independent life wabasa zeo. Kwa sata hazifuna? Otitegi ya neyati neke njini. Alimba uli ya tagagala nyo. Ile wajobo kufuna msajamu mlala. She's the media and loves the media. Wote tega. Adi nsemu tega. Bwana kwa bila mukami za bila mu. Na nzi nzi mu azaga na zache zimu andi sem. Yeye wajio kubofu mu sasa jumla. Kari. Kaka tisi. Omkano guaba ana nogo msajja. Owa katika gogo guaba mu ana nogo mchana guro kusinga. Ano tedi mtu ataga la mu ana wu. Ne wola gawa. Tedi mtu ataga la ne wola wani tamu fudi. Wamusanga wana tuaga we mu ana wangu. Awe langu mkuu kukulaji. Gukoma wu. Santi bino byona simula bidas matanda bida no olusi bino lwambeera abantu kwete ne watu nabanaga omwana wange teri mtu atakala mwana we so ebine byansi byebisigo twaula nabo byansi bibikuzero ne bikuzeri faida no kera kusawa 10 ne mu genda kula mwasu ze mutya no dayo sawa 5 ngino soma ka ungezo wochiraba tembero ye kwaula nabana nenga teri mtu atakala bana so choga anti love njizize libana uleta abadde nayo abasajja bye abadde nayo no. Echa wasaji echo, neda, nzendoza, ema walio njizeko na umundu. Walio njizeko ni mahali. Njiga njona o? Iza no muwe mula. Siya. Kati siwano bulijio. Mse bisinga, nti ojolo kunyiga. No kubawe chigambo. No gamu kuchai saa kutunako maso gamu. Nge mandwa. Si guontami. Waita wena kwezi. Ngato chikubi yeo. Wachi tegeda. Waita wena kwezi, kuno ngachi mahali. Wote ge. Wazo utambuliza wao gamba ah kansoke mweso nyu jebaliko. Uyango ga walide. Ulame mbozi wako mawo. So china so choge faida achali mukazi muto. Sija ganti mwana muto. Alala bikabulunje. Chali mukazi muto. Tweza kunga ntu kumyaka ejo ganti obera na cheyombe ke dogo ganti omuntu atanya musajja. Okujja ko. Je cha mirundi ebiri. Okujja ko ngagama ati ngina kusigala mbera nabantu bange mu bubba. Nga sina alichi public official. Chuna chuchitegele keka. Neo ngama anti mbivudeko ugina kuda kuchi.
Ati ya limi tuifana na kumuliti. Nina chenja gala kwa chimo Emma. Sima wabaya naso uchi nkolela. Afune am hosting. Ya jenga guest. Na ya tuwile kwa life ye. Wakati ya nezo mtu wamu wabana. Atule wani ngayi watu wamu. Nakiriza mukiriza ze musokamu. Na ya jenga guest. Na ya kampa ya niza muka. Dozo ya mulinti. Dozo wana muja kwa interpreter bakulimba. Mtika situation ni jalimu wano. Mwela ni umusajia ni umusajia. Nena mele. Mwema ya libu elu. Mkali ku Facebook wewe vuma bakula vichi. Ninga faida vuma wewe chiti wa Uganda chote manjimu wenu. Ya mtuwa imiliza pichi ika ungezi kusawe emu. Nazira bayinga suma mauri. Uina vamo taki singuti natuka na jala kala bifa. Na kasoke na kufarida. Kasoke na kufarida. Ni hata mitu ya vila mbino. Zingazi vita nerigase ye. Mwoshi tegea. Nenga hata mna mauri le mkuku tu. Wanamani. Nenga mbuzivu. Echamba zimuguri nyomba. Bantu wawa inakulinya. Abachara. Abachara. Nti bafu nye nyobuzivu mbufumbo wawe. Bafu nye nyobutakanya. Niba babu. Kwa kontwe kubula. Bafu. So banya gana afu mbino msaja ya nichigongo. Msaja wa indari. Hei. Nga inaselezi ya gana kumanya. But no sense meni ya hogena mugamba tewale. So basa nzo mzibu wa manji bambi. Yuse singa wa yeta abo mtu nga amusinga ate. Either musente uwa mulinya. Kwa chana na wakaza haba ine linyo wala ba. Ate chizibu. Haba ine chitiba chago lokolechi. Katika wako musaji yanga sente azina buchimachi na. Ate chawa chawa. Naro gase weli katingataka kumanya. Wasu yo makaga mchana nambe mu mirudi munana mbeda. Tomboli nebi. Ida bali magaya. Kanizewa sema ni mwenye kwa ntugobila, mbelebe njumaila.